Na ande batebe mba watuare waswasi. Aba antuwa mintu. Eki maene nkelina ki inje no mugaba na wazimio. ODM. Na ende tinko nganya. Na tebe tinone president igoro. Namde inga UDA au tieta alega iga na hintu tuta alega iga. Ege ente kemo. I want to repeat myself. Yes, we know President Ruto. You won the election. We don't know how you won it, but you are the president. Ulishinda kura, lakini atujui vile ulishinda, wewe ni rais. Na tutakuheshimu. Na sisi, tuheshimiane. Tukifanya maandamano, as long as tusichome barabara. Na wewe kama unaenda maandamano, wacha niulize. Yule ambaye anabaki nyumbani usiende kazi kwa sababu tutaambia wewe usiende. Ndiposa serikali tuweke katika mizani. Ninaomba hapa Kisii na Nyamira. Sisi ni watu wa moja. Ni kama mkono huu na mkono huu. Huu mkono ukigonjeka, huu umegonjeka. Nataka niseme hata wakati tunaongea mambo ya airport. Airport ilikuwa itengenezwa Sumeka, wakapata uwanja ni mdogo. Ikaambiwa ikuje Nyamira kilomita 2. Actually mtu ambaye tulikuwa tumeketi pamoja ni Rais Ruto. Ananiambia Simba ongea na mwenzako wa Nyamira. Kwa sababu mahali ndege zinaanguka na kuondoka ndio shida. Lakini muongee mkubaliane. Na mimi kama gavana wa Kisii nikiwa Kisii, si lazima niulize vitu ya Kisii. Na muomba ndugu yangu gavana mzee na mheshimu na yeye aombe ya wapi? Ya Nyamira. Na tutakaa tutahakikisha